Anasira emable Ajaji sitangiri rota usihere sobusa Awe basa kukungura Amin amin aleluya Shitani we Shitani we Awe basa kukungura Mambo sio mabaya, mambo sio mabaya, na wasabahi yote mpatikanapo duniani kote, ulimwenguni kote, mulipo na wasabahi. Na tena nashukuru sana wapenzi wangu kwa kuwa mnafuata channel hii ya Marco Joker's Ideas. Leo ni kile kipindi cha bora kimya kuliko kuongea. Leo tunataka tuongee kuhusu kipengele cha rais wa kielektroniki. Rais asiyepatikana kama ipaswavyo, bali anapatikana kwenye mitambo ya kielektroniki kama Zoom, Skype, picha na video. Lakini kama rais mwenyewe hauwezi kumuona. Nimeanza na wimbo wa Karasila Imable kwa sababu aliimba shetani. Nauza kukumbura shetani, hakuna atakai kukumbuka. Kwa nini aliimba hivi? Rwanda tuna matatizo mengi tangia mwaka 94 katika mauaji ya kimbali, lakini vita vyenyewe vilianza mnamo mwaka 1990 hadi 1994. Lakini hadi leo vita vinaendelea. Vita vinaendelea. Juzi, ni majuzi tu kwa sababu ilikuwa mwaka jana mwezi wa pili, ndipo dada Idamange alitoa ujumbe kwa raia, kwa wananchi wote, ya kwamba rais hayupo tena, ameshafariki, na anajua ya kwamba rais hayupo. Kilichofanyika nchini Rwanda, walitaka kumuua. Kwanza walimnyamazisha, wakamwambia kwamba hatutaki uendelee kuzunguza maneno kuhusu
kusema kuhusu corona, vikwazo ambavyo tunachukulia raia havikuhusu wewe nyamanza, akakubalia. Kisha message iliyo tangulia ya mwisho aliomba msaada wa maombi. Watu wakachanganyikiwa, wasema huyu dada alikuwa mwewe, alikuwa nini kilichomsumbua. Ila watu walikuwa bado hajagundua ni nini anachotaka anacholenga. Hapo kulikuwepo mtu mmoja tu ambaye alitamka kwamba rais alifariki, na anajua alikuwa ni Naimana Thomas anayesimamia government ya ukimbizini. Sasa huyo dada akasema ya kwamba juzi niliwaambia kwa mafumbo, nikwambia kwamba tuko kama kondo hazina mchungaji, leo nimekuja kuwafafanulia. Fumbo hili ni ya kwamba rais wa Rwanda alifariki muda mrefu. Sasa hapo ndo maaskari kama majambazi walikimbilia kwenye nyumba yake ili wamuue. Ila ilishindikana. Kwa sababu kipindi kile walikuta mitambo ilikuwepo, ilikuwa inaangalia wapi? Ilikuwa inaangalia kinachofanyika kwa Idamange. Sivyo hivyo tu, kwa sababu kabla ya siku hiyo mtoto wake walimuteka nyara, wakamuiba, wakampeleka sehemu, mtoto alirudi nyumbani kama hajui kuongea, maana yake alikuwa amepoteza fahamu kwa sababu alifanyiwa mambo yasiyokuwa ya kawaida. Alinyanyaswa. Sasa baada ya hapo dada tu aliendelea kutoa ujumbe kwa Wanyarwanda ya kwamba japokuwa wanasinzia lakini rais hayupo. Akasema kwamba yeye ana taarifa, ana jua kwamba rais hayupo na anaweza kuwa shahidi. Walichokifanya, walimtumia Bamboriki Edward, akamjia kwake, akamwambia kwamba aombe kile chochote ambacho anahitaji ili anyamanze, asiendelee kusambaza taarifa ile. Dada akakubali, lakini akaondoka. Naamini namaanisha Bamboriki Edward. Alipotoka dada akasema ukweli wote, akasema kwamba hataki Wanyarwanda waendelee kuongozwa kama kondoo zisizokuwa na wasiokuwa na mchungaji. Lazima serikali itamuke sema ya kwamba rais hayupo, alifariki muda mrefu. Basi kwa machache tu ndipo walipokimbia kwake, wakamvamia nyumbani kwake, mapolisi sijui nini, DMI na watu mbalimbali tu, kwa sababu ile nchi hatujui jinsi inavyoongozwa. Malengo yalikuwa ni kumuua. Siku ile hakumuua, lakini walimutesa, walimnyanyasa, walimpiga sijui nini, kapora kamnyanganya karatasi zote nyumbani, kila kitu chote, wakakagua hadi saa 8 usiku. Walipomaliza kufanya hivyo vyote, walimpeleka dada, wakamtia jela. Alimaliza siku kadhaa ambazo sikumbuki, lakini dada alifikia hadi zile siku za kike, akanyimwa msaada wa kujisaidia kwa usafi. Dada alipoitwa mahakamani akatamka hayo yote, aibu kwa serikali ya Rwanda na viongozi wote. Baada ya hapo aliitwa mahakamani tena. Ila walikuwa wanapenda wafanye nini? Walikuwa wanapenda yeye kesi yake ifuatiliwe kwenye mitambo kama hivi tunavyotumia vya Zoom, sijui nini, Skype, kwa sababu ya corona sijui na nini. Dada akasema kwamba pana, mimi vitu vyote ambavyo nilivyoviongea sio majungu, nilivyoongea hadharani,
na vipindi vyangu vyote vinapatikana kwenye YouTube. Lazima wavilete kama vizibiti, na mimi nitakuwepo hadharani, sitaki kwenda faragani. Sitaki kutumia mitandao tena. Dada akakataa. Walimuomba dada yule ya kwamba lazima akubali ama mambo ya kukata rufaa, akasema kwamba pana, hakuna vya kukata rufaa kwa sababu mimi nachoomba ni kwenda mahakamani hadharani ana kwa ana. Sitaki mitambo, sitaki mambo ya elektroniki, sitaki. Basi kwa sali alikataa hayo yote, wakampatia kifungo cha miaka 15 ya bure. Na huyo rais tangia kipindi kile hajapatikana. Anapatikana kwenye mitambo, mavideo ambayo wanabuni, wanaweka hapo mapicha sijui nini, marais wa dunia nzima wanakuja kumuona kila mara. Lakini hakuna raia hata huyu mmoja ambaye anaweza kumuona kama rais marehemu Paul Kagame. Na mataifa mengi sana ya Afrika yameshaangukia mtegoni kwa sababu kila mara wanatuma wajumbe sijui nini, mabarozi nchini Rwanda hawamuoni. Vincent Biruta anapokea kila mtu. Vincent Biruta anafanya kila kitu ambacho Kagame alikuwa anafanya zamani. Na tena kuna matangazo ya kiserikali ambayo yanatolewa kila mara. Prime Minister yule Ngirente Edward ndiye anaye saini kwenye mikataba yote, ndiye anaye saini matangazo yote pamoja na yule Vincent Biruta. Hata Tanzania, huyo Kagame ambaye hapatikani, wanasema kwamba imeenda Tanzania, lakini Watanzania hawajui ya kwamba yule sio Kagame. Sasa tumeshagundua kwamba ile ni mask ambayo inavishwa yule David Ndahiro ambaye alikuwa na igiza kwa sauti ya Kagame, mwenendo wa Kagame, kila kitu. Na yule David Ndahiro, tangia taarifa ijulikane ya kwamba Kagame ameshafariki muda mrefu, hakuna anayemuona kama David Ndahiro, hapatikani tena. Na ndio maana nchi ya Rwanda iko matatizoni, kwa sababu hivi dunia ya leo haigundui ni nini ambacho kinaendelea Rwanda. Na ndio maana Wanyarwanda wote wanaweka, hakuna kitu ambacho walifanya baki nyumbani guma murugo, ilikuwa tu ni kuweka raia wote mbaroni kwa kuwatishia corona sijui nini, biashara vyote vikasimamishwa, kwa sababu Wanyarwanda wote walikuwa wamesha pata taarifa ya kwamba rais hayupo tena, haangaliki tena. Sasa kulingana na wimbo ambao nimetanguza wa ndugu yetu Karasilai Mable, alikuwa anasema kwamba hakuna atakayemkumbuka kwa sababu yeye ndo chanzo cha matatizo nchini Rwanda. Kwa uchache anasema ya kwamba hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Anaendelea kwenye wimbo wake akasema kwamba ulianza na akando ya kando, ni ile kamba ambayo wanawafunga watu mikono nyuma, wanakaza kabisa, na tena kifua kinakuja mbele. Maana yake ndio silaha ambayo walikuja nayo ya unyanyasaji. Wakikupata kabla hawajakuua, walikuwa na kufunga kamba hivyo. Kasila anasema kwamba walianzana na hicho. Na tena kaendelea kusema kwamba kale kanani, kale ile jembe nani, jembe ile ya kuisha kale kadogo sana, ndo waliingia naye kwa kupiga kichwani. Maana kwa kikumalizia, wanakumalizia na kale, ndo kitu ambacho waliingia nacho, ndo namna ya kuwa watu ilionekana kama jambo jipya ama jambo geni, kwa sababu
Hivyo ndo RPF ilivileta nchini Rwanda. Na Karazila anaendelea kuimba kwenye wimbo wake, anasema kwamba hakuna atakaye kukumbuka kwa sababu kulikutoa ajira, ukosefu wa ajira uliongezekana. Uliendeleza ukosefu wa ajira. Ulipandisha ushuru. Ulitunyanganya ardhi, ulitunyanganya mali zetu zote, hakuna atakaye kukumbuka. Kwa nini Karasira alitunga wimbo ule? Alitunga ule wimbo kwa sababu na yeye naamini ya kwamba kama yeye profesa wa chuo kikuu alikuwa amesha tambua, alikuwa amesha angalia kinachoendelea nchini Rwanda. Kwa nini? Kwa nini haya yote akataja ya kwamba shetani hakuna atakaye kukumbuka? Akayataja mabaya yote waliotendewa mwanzo mpaka mwisho, na akasema ya kwamba hakuna atakaye kukumbuka. Wimbo huu ulikuwa ni wimbo wa fumbo. Kama mimi navyochunguza, navyoangalia, navyosoma fikra za Karasilai Mable, naamini ya kwamba na yeye alimunga mkono yule dada ama watu wengine ambao walisambaza taarifa ya kwamba shetani hakuna atakaye kukumbuka. Kuna vitu vingi sana ambavyo huwa tunaambia mataifa lakini hayataki kusikia, kwa sababu kuna jambo ambalo limesha wasumbua wazungu au wakoloni ambao walimfanya Kagame kutawala Rwanda tena na Afrika yote bara ya Afrika. Kwa sababu malengo yao yalikuwa ni kumweka yule nani dictator kwa kuwamaliza na kukosesha Afrika amani, kisha wao waingilie kama wamekuja kutoa suluhu, bali ilikuwa ni kukagua mali za Afrika, rasilimali za Afrika nzima. Sasa wao wazungu na wenyewe wanashiriki katika kuficha kwamba kile chombo chao kimesha toweka. Hebu niseme hivyo. Kwa nini? Itakuja kuwa vigumu sana Afrika, kwa sababu Kagame alikuwa ni mtu ambaye ametesa, alikuwa anatikisa. Kila mtu alikuwa anasikia Kagame kabisa anakosa amani. Sasa ni mtu ambaye alikuwa anaua bila kuwa na mpaka. Na Kagame mwenyewe tunaendelea kusema kama Wanyarwanda, bali kuliko wasikie raia wanalia kila mara. Raia wanaomba msaada, wanabomolewa manyumba, wananyang'anywa ardhi, wanafukuzwa kazini kila mara, ila yule Kagame ambaye alikuwa anamuita zamani hasikii tena. Na ndio maana kwenye kipindi ambacho nilifanya juzi hapo nilikiita kama sio jana, nilikiita rais wa kielektroniki anapatikana duniani kote isipokuwa Rwanda. Rwanda ndio anapatikana. Haweza kupatikana popote pale isipokuwa Rwanda. Huyu rais wa kielektroniki ndiye aliye kuwa mtu ambaye wazungu walikuwa wanajiona kama kioo chao. Alikuwa kama mjumbe wao. Alikuwa anatembea ulimwenguni kote kila mara, alikuwa hakai chini. Lakini miaka miwili imeshapita baada ya kuwa Kizito Mihigo. Alipomaliza kumua na yeye, siku zake hazikuzidi miezi miwili. Sasa tumeendelea kusema, tumeendelea kupiga kelele, tumeendelea kulia. Watu hawataki kutusikia kama Wanyarwanda. Leo kuna kitu ambacho wameshaongeza kasi kama kuwinda raia wa Rwanda ama wakimbizi walioko ulimwenguni kote, hasa nchi za Afrika. Hata Marekani na Ulaya hawaogopi, kwa sababu wanatuma wauaji kama wanafunzi, kama wafanyabiashara. Hao ndio wanasambaza sumu. Sumu ya kuwaua. Kama wapati namna ya kumunyonga kwa kamba ama kumuua kwa visu ama kumuua kwa kumushuti kwa bunduki, wanatumia sumu. Hasasa warembo, wasichana warembo, wamalaya,
ndizo mbinu ambazo wameona kwamba za kumaliza wahutu wa sasa, wahutu wakimbizi na wale watusa ambao hawaongei sawa, hawasikilizani. Zambia nimeona kwamba leo kuna mambo ambayo yamekuwa mageni kwangu, kwa sababu UNHCR, HCL, UNHCR ilikaa kimya kabisa, na yenyewe ilishirikiana na serikali ya Rwanda kunyanyasa wakimbizi. Mambo yameshafikia nani mwisho, kwa sababu mataifa ya Afrika yameshagundua kwamba wauaji wa serikali ya Rwanda wameshasambaratika nani Afrika yote, hasa SADC, kwa kuua, kwa kunyanyasa wakimbizi waliokimbia utawala wa Paul Kagame. Leo natoa wito kwa wakimbizi wote, Wanyarwanda, hata Warundi, Wakongomani, kushirikiana ili tuwagundue, ili tuwakimbize wale wauaji waliotumwa na serikali ya Rwanda kwa kuficha kifo cha Kagame. Tunapoongelea hivi kwa sababu Wanyarwanda wana vikundi mbalimbali. Kuna mwingine ambaye atakwambia kwamba rais tunamuona kwa sababu anaunga mkono, kuna jambo. Ukimuona mtu ambaye anakwambia kwamba Kagame yupo, umuulize alipatikana wapi. Kagame ambaye anapatikana nje ya nchi, lakini nchini Rwanda hapatikani. Kwa nini? Yule rais ambaye nilimtaja electronic wa kielektronic. Sasa nilikuwa naomba msaada kabisa kwa watu wote, wakimbizi wote waamke, na tena wasimamie kujilinda, kwa sababu wanaotuwinda hatuwajui. Wanaotuwinda hasa ni watu ambao wanakuja kama wakimbizi. Wanaotaka kutuua ni wale ambao wanatumwa na serikali ya Rwanda. Haiwezekaniki kila mara waendelee kuwa watu tena tu, sisi tubaki tunalia, tunatoa machozi tu na vilio na kuzika, basi mambo yanakwisha, kesho wanakuja wanamua mtu mwingine. Lazima tuamuke, lazima tujilinde sisi wenyewe kama mataifa yataka kutusikiliza. Na nasema kwamba hakuna mengi sana ambayo leo nitawapatia, kwa sababu inavyoonekana tu nimesha nachoka. Naongea na usingizi na mchoko, sina muda wa kulala wa kutosha. Ila tu kazi hii kama ni kazi ambayo hakuna mtu ambaye alinipatia kazi hii, nilijitolea, kwa sababu nimeona kwamba watu hawataki kusema ukweli, watu hawataki kutafuta dawa ya ugonjwa wa nchi ya Rwanda. Kuna watu wengi sana ambao wanaweza kutoa taarifa kwa lugha ya Kiswahili waliovisomea, lakini hawataki. Sasa hivi navichukua kama kile kipindi ambacho Musa, Mungu alipopenda kumtuma akamchagua. Musa alitaka kutoa sababu ya kwamba yeye haongei vizuri, yeye sijui na nini. Unajua kuna watu ambao inakuwa vigumu sana kuongea, wanatamka maneno vipande vipande. Wale wote ni Mungu aliyevipenda. Sasa Musa, Mungu akamwambia kwamba mimi ndio nilikuchagua ili ufanye hii kazi. Hata mimi sio mimi ambaye ningelikuja kwa kutangazia ulimwengu kinachoendelea nchini Rwanda kwa Kiswahili. Kuna watu ambao wanajua Kiswahili vizuri, kuna watu ambao walisomea utangazaji, lakini sio wito wao. Kwa hiyo sasa nitajaribu na nitaomba msaada wenu kwa kunisaidia kusambaza taarifa hii, ili ulimwengu ujue kinachoendelea, kinachowakumba wakimbizi kutoka nchini Rwanda. Kwa kutamatisha kipindi changu cha leo, ebu niwaachie ule wimbo wa Karasila Emable, na yeye ni manusura wa mauaji ya kimbali wa genocide iliyofanywa Watusi nchini Rwanda mnamo mwaka 1994. Na alisumbuka sana, kwa sababu yeye makundi yote ya wauaji hayakumpita. Nderahamwe walimuia watu wasiokuwa wachache familiani mwake, na tena RPF wale ambao walisalia ikaja ikawafyeka, akabaki na mdogo wake Eme.
baada ya hapo kutaja kwamba RPF limuia tu, walichomlipa ni kumfukuza kazini kama profesa wa chuo kikuu, na tena wakamnyang'anya mali zake zote, na tena hivi ako gerezani. Ushetura benshi utangira shuguri utangiye ubukinduzi kumenyo uriwe nibagirwa bagufashije